kuishi kwa usalama kati ya nchi ya maziwa makuu ni njia ambayo zinaweza kupelekea kwa amani ya kudumu. Wanamuziki mbalimbali ambao walifika kwenye festival hiyo ito ya amani ambayo ilianzishwa tangu siku ya tano tarehe 10 iliyopita wamealika kupiganisha ili amani ionekane kama vile wanaeleza wanamuziki Alfred na mwenzake Bernard kutoka Burundi. Tuliacha message ya amani na tuliona kama Kongo wanapenda sana amani. Pasi kwenye kukua amani, unapaswa kuwa upendo, unapaswa kuwa conciliation. Sisi message tulipana ni amani kwa sababu na maneno mengi tulikuwa tunaimba sana ni amani, upendo. Wengine ambao walikuwepo kama vile mwanamuziki Jean Goubal kutoka Kinshasa ameomba amani na ukingo uonekane ndani ya nchi za maziwa makuu. Mtafahamu ya kuwa kuishi kwa umoja ni alama ambayo muungano wa wamea wanaozungumzia lugha ya Kifaransa wanapiganishia ili ionekane ndani ya jimbo za maziwa makuu. Muungano huo umesaidia kifedha festival ya amani. Toka Goma, Gloria Sifiwe kwa niaba ya Radio Telingoma ya Kivu.